months. But also bolosi de kiterebiso. But kolo bosi de kiterebiso bokolo moni maseto robosi. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jehovah Lord, you are great, you are awesome. Yes, I'm talking about a season of silence. Hakuna mkalimani ule anaweza kukalimani kwa Kiswahili. It's okay. Yeah? Kiswahili cha si kizuri. Bwana asifiwe sana. Yeah, Kiswahili yangu ni Kiswahili ya mtaa. So siwezi niongea Kiswahili sanifu. Ni sanifu ama mufti? Yeah. But I hope you will understand, yeah? I'll try to mix Swahili and English. Yeah, so the story begins in the book of Genesis. Yes, the story of Abraham. The Bible says, Biblia inatueleza ya kwamba kuna mtu katika Biblia alikuwa anaitwa Abraham. Bwana asifiwe sana. This man was an altar champion man. Yes. He was a champion when it comes to giving. Yes, huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza kupatiana fungu la kumi kwa mfalme Melkizedeki, the king of Salem. Bwana asifiwe sana. And they said that he used to talk to God face to face. Mungu alikuwa anaongea na yeye. Mungu alikuwa anashuka chini kuongea na Abraham, and the Lord used to call him my friend. Mungu alikuwa anamwita rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Yes, so Abraham alikuwa rafiki wa Mungu. Abraham alikuwa anatoa mbegu, anapanda mbegu, anatoa sadaka, anaongea na Mungu, na alikuwa anatembea kwa utakatifu maisha yake yote. Biblia inaendelea kusema ya kwamba Abrahamu alipatiwa agano na Mungu. Yes, he was given a covenant with God. Yes, na agano ilikuwa ya kwamba through Abraham, kupitia kwa Abraham, yes, uzao wake utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Yes, uzao wa Abrahamu ilikuwa ibarikiwe kwa sababu ya agano ile Mungu aliweka na Abrahamu. Na hiyo ilitokana kwa uaminifu wa Abrahamu mbele zake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema kwa miaka yeye yote Mungu alikuwa anatembea na Abrahamu, akiongea na Abrahamu, akiweka maagano, Abrahamu akipanda, akitoa mbegu na dhabihu mbele za Mungu, na Mungu alikuwa anashuka kwa hizo dhabihu, akiendelea kusongea karibu na Abrahamu, na Mungu Abrahamu naye akiendelea kusongea karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ilifika wakati fulani. Ilifika wakati fulani Mungu akanyamaza. Si kwa mwaka moja, si kwa miaka mbili, si kwa miaka tatu, bali kwa miaka kumi na ngapi? Miaka kumi na ngapi? Miaka ngapi? Kumi na mitatu. Bwana asifiwe. Amen. Yes, ilifika wakati Mungu akanyamaza. Hapo ndio binadamu waza wasiwasi. Bwana asifiwe. Umekuwa ukikuja kanisani, umekuwa ukiimbia Bwana, umekuwa ukiomba, umekuwa ukifunga, Mungu amekuwa akiongea na wewe kwa ndoto, amekuwa akiongea na wewe kupitia kwa manabii, amekuwa akiongea na wewe kwa matendo na maono, lakini imefika mahali Mungu haongei. Bado unashindwa, kwani nirudi nyuma? Imani yangu ilienda wapi? Mungu aliniahidi atanipatia hii. Akaniahidi atanipatia hii. Na hivi sasa amenyamaza. Yes, nini inafanyika maishani mwangu? What is happening in my life? The Lord is no longer talking, the Lord is no longer communicating. Yes, Mungu haongei sasa, Mungu amenyamaza. What is happening? Alafu unaanza ku regret. You start regretting. Nimetoa sadaka mingi sana. Nimefunga miaka mingi sana. Hapa ndio mahali wokovu imenipeleka. Eh? Angalia maisha yangu. Nimekuwa nikiombea mke wangu, watoto wangu, baba yangu, mama yangu apone. Yes, lakini hakuna kinachofanyika. Kila kitu kimesimama. Kila kitu imekaa vile vile. Na Mungu sasa haongei, hata ndoto zile nilikuwa naona sioti. Hata ile motisha ya maombi si yuko, hayuko ndani yangu, hayumo ndani yangu. Na wewe kwa Kiswahili nzuri kweli. Amen. When someone shout a season of silence. A season of silence. A season of silence. A season of silence. Abrahamu akaanza wasiwasi. Nilifanya dhambi mbali.
Amen. Amen. Unafikiria Mungu amenyamaza? Kuna mtu hapa anafikiria ama ana mawazo ya kuwa Mungu amemwacha maishani? Kuna mtu hapa anafikiria kwamba kuna kitu imenyamaza? Kuna kitu alikuwa anaifuatilia kwa maombi, lakini sasa yes, haoni ndoto, hana motisha ya kuomba, hasikii sauti ya Bwana, hasikii sauti ya Bwana kupitia kwa manabii, kupitia kwa vitendo, sasa amekaa tu. Shangala bagala. Eh? Wako. Wako. Amen. Amen. Imagine, huyu mtu alikuwa anaongea na Mungu kila siku. Mpaka Mungu anasema Abraham ni rafiki yangu. Unajua kuna rafiki unakuwa unampigia simu kila siku. Yes, unakuwa unaongea na yeye kila siku. Yes, mahitaji yake ni mahitaji yako. Mahitaji yako ni mahitaji yake. Na inafika mahali wewe ni rafiki tena. Akupigii simu, alikucut off. Yes, hataki kuonana na wewe tena. Hakuna communication, hataki kukufikia. Yeye alipotea. How will you feel? Unaweza sikia namna gani? Abraham anarudi kwa maandiko. Mungu alisema utawaiacha. Mungu alisema utakuwa karibu na mimi siku zote. Mungu ulikuwa unaniita rafiki yangu. Uliniahidi utanipatia mtoto. Uliniahidi utanifanyia hivi. Na mbona sasa umejiweka kwa jangwa? Yes, umetoka kwa watu wetu. Ukanitenganisha na marafiki zangu, na ukoo yangu, na shamba yangu. Sasa niko kwa jangwa. Na sasa kwa hii jangwa umekataa kuongea na mimi. Nilifanya nini mbaya? Sasa ndio mpaka mwombi kama hivi. Eh? Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Abrahamu akaishi maisha ya kulia na kuhisi kuwa amekataliwa. Sasa tunahisi kuwa tumekataliwa. Sasa tunahisi kuwa zile ndoto zote tuliwahi ota, zile matarajio yote tumewahi tarajia kupitia kwa injili, ilikuwa kupoteza muda tu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sasa haongei. Maombi sasa hayatoki bila alikuwa yanatoka. Neema ya kufunga imepotea. Neema ya kukuja kanisani imepotea. Kwa sababu nimengoja. Lakini sasa ile kitu ile malipo napata kwa kungoja kwangu ni kimya. Alafu kaza kujishuka. Ni kama nilifanya dhambi. Nikawa Mungu akunisamea. Sasa unaanza kutubu, eh? Unaanza kutubu kila siku. Dhambi ile ulifanya mwaka 10 iliyopita, unairudia. Yes, unaanza kuifufua. Ile madhabahu nilitoa ni kama ilikufanya kazi. Yes, unarudia huko nyuma sasa, eh? Yes. Amen. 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 Biblia inasema, wale wao wakimbiliao Misri. Na Mswahili alisema, kwa sababu leo naongea Kiswahili, yes, kuna Mswahili alisema, ukistaajabu ya Musa, utayaona ya nani? Ya Firauni. Isn't it? Bwana asifiwe sana. Wewe endelea kustaajabu ya Musa. Firauni yako nyuma utamuona. Bwana asifiwe sana. Yes, kama imani yako ni iko ndani ya Yesu Kristo, endelea kusonga mbele. Haijalishi kama Mungu amenyamaza ama hajanyamaza. Unyamavu wa Mungu una sababu kwa maisha yako. Yes. Kwa nini? Biblia inasema Mungu wa Biblia hufanya kazi kwa siri. Yes, labda saa zile amenyamaza kwa maisha yako, anatengeneza kitu ile itaingiana na baraka yako ile iko hapo mbele. Labda saa zile amenyamaza, anafanya kazi yake. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, njia zake si kama zetu. Vile anafanya afanyavyo kazi yeye, si vile tufanyavyo kazi sisi. Kuna sababu ya kunyamaza kwake. Bwana asifiwe sana. Yes, kuna sababu ya kunyamaza kwake. Yes. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Yes, labda Mungu alikuwa anatendea Abrahamu maadui kwa njia. Labda Mungu alikuwa anatendea alikuwa anatengenezea Abrahamu uponyaji kwa mwili ndani kwa ndani. Labda Mungu alikuwa anatengenezea Abrahamu makao mahali fulani pale ataenda kutoka pale alikuwa hako saa hiyo alikuwa. Wakati huo alikuwa pale alikuwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Hey, najikanganya ama niko sawa? Bwana asifiwe sana. Amen. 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 I thank God because of my brother from Tanzania, eh?
wewe ndio unafanya niongee Kiswahili ya bwana asifiwe. Mimi nimetamani kuhubiri kwa Kiswahili sana kwa miaka, lakini naona kumbe naweza. We got all things are possible. Amen. Tanzania tunasija. Si ndio? Tunasija. Amen. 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 Yes, kuna sababu. Because Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu kinachofanyika ulimwenguni kama ajali. Hapo ni kitabu cha Mhubiri 3. Yes. Everything happens works for a purpose and a season. Amen. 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 Ayubu. Baada ya Mungu kumbariki, baada ya Mungu kumpatia mabinti 7 na vijana vijana ngapi? 3. Baada ya Mungu kumpatia mali na kumpatia amani na kumpatia ulinzi kwa maisha yake, ilifika mahali Mungu akanyamaza kwa maisha yake. Yes. Mungu kunyamaza hadi akaingilia kati. Abrahamu akafika, Ayubu akafika mahali akaanza kulia, Ayubu cha mlango wa 3. Akaanza kulia akisema, zile siku mimi nilizaliwa ilaaniwe. Yes, afadhali sije kuja kwa hii dunia. Afadhali hii na hii ingenifanyikia. Umefika mahali ukaanza kulaani maisha yako. Kwa sababu Mungu amekunyamazia. Unapanda mahindi, baada uvune, baada mahindi, baada mahindi, baada uvune mahindi unavuna miiba. Bwana asifiwe. Yes. Ayubu alilia kwa uchungu. Akalia kwa uchungu. Lakini akashikilia imani yake. Akasema, hata kama nalia kwa majungu, ninajua mfalme yuko. Ninajua mfalme yuko. Ninajua mfalme yuko. Hata kama Mungu amenyamaza maishani mwako, hata kama Mungu amewachilia shetani kukuingilia maishani mwako, kuwa na imani kama hiyo. Kwa unyamavu wa Mungu maishani mwangu, bado ninaamini kuwa yuko. Ninaamini kuwa yuko. Yupo. Yupo. A season of silence. Ikafika mahali Elia alikuwa mtabii wa Mungu. Elia alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu kila siku kwa maombi. Anaomba, anaota. Anaomba, umeifikia hiyo level ya umeifikia hiyo kiwango ya ya ulimwengu wa roho. Ukiomba kidogo unaota. Hey, how do you feel? Ni kama kesho yake unaenda mbinguni. Nikiomba naota. Nikiomba naota. Inafika kama mahali unaomba na uoti. Inafika kama mahali unajaribu kuomba unashindwa. Yeye yeah, ukisema mchungaji anasema inafaa uombe basi kwa masaa 5 kwa siku. Unajiangalia unasema mimi naenda kusimu. Kwa sababu unajaribu kufikia hiyo upeo lakini wapi ya? Season of silence. Ayubu akae Elia. Akaanza kulia. Wewe kwa nini? Kwa sababu kwa miaka 9 hakuna sauti ya Bwana. Hakuna unabii. Ni wangapi hapa wanaona wanatamani kurudi nyuma kiimani kwa sababu Mungu amenyamaza? Ni wangapi hapa wanapigia ngasi wanasema Mungu aniue. Mungu nikufe. Amen. Hebu tusome maandiko. Ni Yohana ama Yohana? Yohana mlango wa 20 aya ya 29. Nani yako na the Swahili version? Kila mtu akona Biblia ya Kiswahili. Nipatie Biblia ya Kiswahili kama unayo. Kuna mtu ana Kiswahili version? Oh, thank you. Mwalimu wetu, mchungaji wetu ni mwalimu wa Kiswahili. Inafaa tuweze kutuingiza kwa Kiswahili lessons. You have to introduce that in this. What are the favorite?
Okay, wacha tusome. Yesu akamwambia, tuko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Fungu la 20, fungu la 20, aya la 29. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri walo wale wasioona wakasadiki. Thank you, brother. Thank you. Let me read it in English. Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are they that have not seen and yet have believed. What does that mean? What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? Kusadiki. Kusadiki. Ni kuamini, si ndio? Ukiamini kama hujaona umebarikiwa. Na ukingoja uone kwanza ndio uamini umelaaniwa. Si ni Yesu amesema hiyo, si ni hiyo ni Yesu. Ukingoja kanisa yenu ikuwe kubwa sana ndio uamini unaweza barikiwa kutoka kwa hiyo kanisa. Umelaaniwa. Na ukiamini kwa huko kanisa kadogo huko kanisa kama kakibanda hapo ndani, na uamini hapo ndio utapata baraka zako. Hata kabla haujaona hiyo baraka, umebarikiwa. Am I making sense? Yes. Bwana asifiwe. And that's why, hiyo ndio kwa sababu, kuna wakristo wengi wanaingia makanisani, lakini wamelaaniwa. Wanaingia kanisani huku wamefuatwa ama wameambatana na laana. Why? Kwa sababu wanangoja waone kwanza. Pastor anasema tutapata gari, tutapata baraka, naye mwenyewe analia kiatu yake. Huyo nabii alituambia tutainuka, naye mwenyewe angalia ile nyumba anaishi. Nyumba anaishi chini ya stairs. Unajua kuna nyumba zizo kwa chini ya stairs. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Mbona unasema hapana bana, mpaka nione Mercedes ya pastor kwanza ndio niamini kama pale baadhi kuna baraka. I'm telling you, you are living in a curse. Kuna kaugonjwa kanakusumbua mwilini. Yote niite kaugonjwa because kwa Yesu maugonjwa zote ni tuugonjwa. There are very little big things before the eyes of God. What has fear is that? Yes. Ugonjwa yote ile inakupiga mwilini. Kama unaamini mpaka upate daktari aliyehitimu ama dawa ya kiwango cha juu ndio upone. Ila wewe ni Mkristo unaomba, bali uamini Mungu anaweza kuponya. I'm telling you, hiyo ugonjwa itakuua. Because the Bible says, faith is the substance of things hoped for. Yeah? Nani anza translate ya Kiswahili? Imani. Ilikuwa na hakika. Imani ilikuwa na hakika. Ya vitu? Unavyotarajia. Alafu tena kuna mahali panasema? Bayana ya mambo. Ya vitu usivyo viona, si ndio? Ya. Bwana asifiwe. Amen. Faith is the substance of things hoped for or things not seen. Something like that in short, in summary. Bwana asifiwe. Amen. Yes, vitu usivyo viona. Vitu unavyotarajia. Lakini hauvioni kwa macho hivi sasa. Hiyo ndio imani. Na hiyo ndio imani huleta matunda. Na vitu usivyotarajia na usivyoviona kwa macho ni vitu gani? Ni vitu ambavyo vinavyofanyika
kwa siri. Season of silence. Ni vitu ambavyo vinavyofanyika wakati Mungu haongei na wewe. Hazungumzi na wewe kupitia kwa ndoto na kwa manabii. Yes. Kama unaweza amini Mungu wakati huo, wakati Mungu aongei, azungumzi na wewe, wakati Mungu azungumzi kitu chochote kuhusu mke wako, kuhusu mume wako, kuhusu afya yako, hapo ndipo imani huleta matunda na huonekana kwa macho. Wacha nikupatie mfano wa tai. Biblia imeongea sana kuhusu tai. Ego. Tai is an ego, isn't it? Yes. Mfano wa tai. Tai ina mfano mzuri sana kwa maisha ya imani. Tai utaga yai. Amen. Yes, na baada ya kutaga yai, hulalia yai lake kwa siku ngapi? 35. Wacha nitumie mfano wa kuku kwa sababu Biblia haijaongea sana kuhusu kuku. Kuku ili misbehave siku ya Peter, isn't it? So wataala, wacha tuende kwa tai, mbona asifiwe? So, let me tell you this, Tai, hulalia mayai kwa siku ngapi? 35, 35 days. Na sasa inalalia yai, hiyo yai lake alikui, never grows. Yai haiongei, hiyo imelaliwa. Isn't it? Sini kweli? Lakini kwa imani ya tai, ndani ya damu, na viini vya damu ya tai, uamini ya kwamba, kuna kitu inafanyika, hata kama hii tai imenyamaza. Hata kama ya ugonjwa inakusumbua na magari. Hata kama hali ya fedha inakusumbua na magari. Hata kama umetafuta kujulikana na watu na mnagani na haifanyiki. Bora uliomba na Mungu akakuahidi kuwa kama tai. Yes, inakata urafiki, inakata shughuli zake, inalalia na yai lake. Inasema wacha nilale tu hapa kwa sababu najua siku moja jambo litafanyika. Hiyo na yai ya yogi. Yai haifanyi kitu yoyote, haitoi dalili zozote za kuonyesha kwamba kuna kitu inafanyika huko kichini chini. Yai imenyamaza tu, isn't it? Na tai na inalalia tu. Bora asifiwe. Hivyo ndio vile Wakristo inafaa tuwe. Yes, inafaa tulalie tu ahadi za Mungu kwa maisha yetu. Yes, wewe tulalie tu, tuliomba, si ni wagonjwa sawa. Lakini tuendelee tu kulalia yai letu tu hata kama ni miaka 2, 3, 4. Mimi naendelea tu kulala hapa kwa sababu hiyo najua siku moja atakuja vuna. Sitaki kujua nini inaendelea. Sitaki kujua kama mvua inanyesha, jua inawaka. Mimi ndalalia tu la yai langu. Siku 30 imefika. Wapi? Kuna kitu imeongea. Yai haikui. Yai haizungumzi, haitikisiki. Lakini ndalalia tu kulalia hiyo la yai langu mpaka siku ya 35. Amen. Ndiyo yeye ndiyo tai inaweza kuona. Inaweza kuona uhai inaweza kuonekana huko ndani. Bora asifiwe sana. That's how faith works. Yes, nimeomba hiyo miaka yote, nimetubu hiyo miaka yote, nimetoa sadaka, zaka na sadaka hiyo miaka yote. Yes, nime raise altars kwa hiyo miaka yote, lakini bado sibaduki. Ndiendelea kulalia imani yangu. Ndelea kukalia misingi ya imani yangu kama tai. Yes, kwa sababu unajua siku moja. Siku moja. Mpaka jambo litafanyika maisha mwangu. Amen. Lazima jambo litafanyika maisha mwangu. Amen. Yes, najua kuna mtu anataka kuniona. Najua marafiki wamenikataa. Nimepigwa vita kwa makanisa na wachungaji. Wamenidharau hadharani mbele ya watu. Wakisema kipawa changu ni duni. Wakisema sistahili. Lakini naendelea kulalia imani ile Mungu alinipatia. Na hiyo imani ndio itaniconnect. Na itanishikanisha na watu ambao wataniinua na watanibariki. Amen. Yeah. Season of silence. Mungu hajanyamaza. Anafanya jambo. Biblia inasema wakati mfalme Suleimani alipatiwa jukumu la kutengeneza hekalu la Bwana, nini kilichofanyika?
kulikuwa na amri ya kwamba kelele isisikike kutoka katika hekalu ya Bwana. Biblia inasema mwili wako ni hekalu ya Bwana. Sasa ile Mungu anakutengeneza. Sasa ile Mungu anapanga, anakupangia baraka. Sasa ile Mungu anajaribu kukuconnect. Yes, to your destiny helpers. Sasa ile Mungu anajaribu kukutanisha na atakaoinua kipawa chako na kipaji chako. Nyamaza. Usipige kelele. Sasa ile unaomba hiyo ugonjwa itoke kwa mwili. Unajaribu kumeza dawa hii na ingine, badala ya ugonjwa iende ndio inazidi. Na umekuwa ukiombea hiyo jambo kwa miaka nenda miaka rudi. Usilalamike. Useme Mungu umeniwacha. Useme Mungu haezi niponya. Tulia pale pale. Kaka Matai. Kaka Matai. Kaka Matai. Kaka Matai. Kaka Matai. Biblia inasema, those who wait upon the Lord. Let us read that. Isaiah chapter 1. Isaiah chapter 1. Those who wait upon the Lord shall renew their strength like an eagle. Chapter 40. Chapter 40. Everybody here, Biblia Kiswahili na Fadhali Brother. Then we only have our one Swahili version in this church. This is dangerous. What else is here? Amen. Isaiah. Tuko katika kitabu cha Isaia mlango wa 40 aya ya 40 aya 31 aya 31 Isaia 40:31. Bali wao wangojeo Bwana, wao wangojeo Bwana, Bwana ungojewa. Yes, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote ule akona kipawa kutoka kwa Mungu. Mtu yoyote ule mteule, ule Mungu alimteua. Wacha nikupatie mfano. Unajua kwa Ukristo kuna watu wa dhambi. Kuna wote walioitwa na wachache waliochaguliwa. Wote walioitwa. Kwa wote walioitwa. Wengi wao upata baraka zile za haraka haraka. Taji kubarikiwa, unaenda kununua Mercedes kesho, mpaka unakuja unatoa ushuhuda unasema nilibadilia bwana pasta leo kesho nikanunua. Isn't it? Hawa ni walioitwa. Na kuna there is a second group of people. Yeah, waliochaguliwa. Wale waliochaguliwa, wote wale. Lazima wangoje. Unajua kitu kama hii? That's why mnaweza kuja hapa wawili. Mteule na waliochaguliwa, walioitwa. Walioitwa na waliochaguliwa, si ndio? So, alioitwa anazapata miujiza saa hiyo hiyo. Na aende. Lakini mteule baka atangoja. Kwa nini mteule anangoja? Kwa sababu lazima upitie shule ya Mungu. Awezi itimu kwa mambo ya kiroho ya uteule kabla haujapitia shule. Na hiyo shule ndio tunaita moment of silence. Mungu atanyamaza kwa mambo yako kadhaa kwa maisha mpaka uone ya kwamba ni kama Mungu hayuko. Lakini hata kama mawimbi yatakupiga namna gani, hata kuangamiza. Na hayo yote unapitia, hata kama unapitia magumu namna gani, usilaani wale watu wanakupitisha hayo magumu. Na usiwachukulie kwa ubaya. Hao ni walimu. They are your tutors. Wakufanya ile utumwa iko ndani yako ikue. That's why you the one. Mchungaji wako akikupiga vita na uende kumwombea huko nje alaaniwe, wewe utalaaniwa mara saba. Kwa sababu Mungu amemweka kwa maisha yako kama mwalimu wa kukuza kipawa cha maisha yako. Na mwalimu zaingine mpaka achue kipawa kwa kupiga. Mwalimu zaingine mpaka akuonyeshe kudharau mbele ya watu. Ya? Si ati kukumaliza ili
siku moja ukienda huko huko juu yeah, utapata na mambo kama hayo. Alafu utatoa ushuhuda useme ah, hii nilipitia, hii ni kitu kidogo. Lakini ukiepuka sai, alafu utaenda huko mbele. Yes, utume yako itakuwa kubwa. Alafu unaenda kitu ile ungepitia kama uko kwa wilderness, kama uko kwa jangwa, isn't it? Sasa watu wamekuamini watu kama 2000. Alafu kitu kidogo ikupiki, utaanguka unapoteza hizo roho 2000. Eh? Eh, that's why. Hekalu ya Mungu utengeneza kwa kimya. Pigwa, dharauliwa, sengenywa, na ujibu na nini? Kimya. Kwa sababu siku moja utatumia hiyo vita kama ushuhuda mahali fulani. Amen. Lakini ukitoka hapo unaenda kusengenya pastor, unasengenya huyo mchungaji, unasengenya huyo leader, unajimaliza, you are destroying yourself. Tumia hiyo kama ushuhuda. Eh, that's why Biblia inatuambia hapa. Wacha tuanze 30 eh. Hata vijana wanazimia na kuchoka. Na wanaume vijana wataanguka. Bali wamngojeao Bwana. Unaona hata vijana wanakimbia. Vijana ni wangapi hapo ni vijana? Inaashiria nini kwa hii aya tumesoma hivi sasa? Vijana wanaashiria walioitwa wale wengi. Isn't it? Wanakimbia na nguvu za ujana. Watafika mahali wanaanguka kwa kiroho. Timoyo na mtu anaokoka leo. Amechukua Biblia, amehubiri kwa vijiji, amehubiri kwa nyumba, anaenda kuhubiria jirani, kesho yake unampata na bali. Sema nilijaribu nikashinda. Au ni wale vijana wasiongojea Bwana. Wanaishiwa na nguvu kabla ya kumaliza. Alafu anaangukia hapo. Lakini wamngojeao Bwana. Kungojea Bwana ni kumngojea kwa uchungu. Ni kumngojea kwa kukataliwa, kwa kusengenywa, kwa kuchukiwa. Na sio Bwana okay. Si Mungu isengenywa Mungu okay. Unapigwa vita Mungu okay. Yes, hao ndio Mungu anawachukua, hao ndio wateule. Wote tuone nini tawafanyikia. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai. Wanapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Yes, ukitegemea Bwana, ukingojea Bwana. Na Bwana hungojewa kwa hiyo season, kwa huo muda wa unyamavu. Yes, utapata nguvu mpya. That is a guarantee. Leo unalala njaa kwa sababu unangojea Bwana. Kesho unapata chakula kwa sababu amekuja. Leo unatukanwa na umedharauliwa kwa sababu ya kumngojea Bwana. Kesho utasherekewa na kuheshimiwa kwa sababu amekuja. Am I making sense? Yes. So, there is nothing like wasting time in God. Yeah, kumngojea Bwana mpaka ukae kama mtu mjinga. Yes, unatoka huko kwenye kuote, mvua inanyesha. Yes, unakuja kanisani, unaona kanisa ni kama inakuwa, ni kama ikui. Lakini bado unakuja tu. Yaani unakaa kama mtu mjinga. Unaruka makanisa zote zile za kifahari. Unaruka wachungaji wote wale wa kifahari. Umelelea tu kulalia mayai yako kama tai. Bwana asifiwe sana. Yes, you have to be like a madman for you to receive from God. Yeah, why? Because he's working inside you. Am I making sense? Yes, kama utaendelea kungojea Bwana kwa ujinga. That's why ndio kwa maana Biblia inatuita kama kondoo. Kondoo ndio mnyama mjinga kabisa kwa wanyama wote kwa dunia. Unajua siri kama hiyo? Yeah. Kondoo ni one of the ni mmoja wapo wa wanyama. Let me put it that way. Wajinga kabisa katika dunia. Unaona ile kondoo ujifanya tabia za kondoo. Moi, umeichunguza kondoo vizuri? Sina kwa nataka tuna kichwa, isn't it? Bwana asifiwe.
Amen. Kwa hivyo kama ukitaka kufaulu, if you want to make it, if you want to succeed in life, yes, ukitaka Mungu akuonekanie kwa maisha yako, lazima uwe kama kondoo. Kwa sababu Mungu anakutambua kama kondoo. Mungu anakutambua kama sungura. Akutambui kama fox, right? Why the fox? Chihuahua. Chihuahua ni Kiswahili? Mbweha. Oh, mbweha. Chihuahua ni Mexico, eh? Yes, mbweha. Yes, Mungu ataki. Mungu akufunganisha binadamu kama kiumbe refu kwa zote. No. Alifunganisha binadamu, wale wanafuata kama kondoo. Kwa hivyo ukitaka kufaulu, kuwa kondoo. Amen. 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 Hiyo ndio kwa maana Biblia usawazisha kila mtu. Uwe na degree, usiwe na degree. Uwe ulisoma, uwe ukuwa ukusoma. Biblia inawasawazisha wote. Na inakuweka, inaweka kila mtu katika klasi moja. Iwe mzungu, iwe mwafrika, iwe mwarabu, iwe mwindi. Kama utafuata Biblia, tutakuwa in the same class. Why? Because in the eyes of God, we are the same. What does it mean? So keep on waiting. Keep on waiting. Keep on waiting. Wait in silence, and the Lord will reward you. And that's why the Bible says that he who prays in silence, the Lord will reward him in open. What does it mean? Kwa hivyo endelea kungoja, endelea kuomba, endelea kutumainia Bwana, endelea kuwa na matumaini ya kwamba siku moja, kuna mkongo alisema, kama hujakatwa shingo, kuwa na matumaini ya kwamba siku moja, utavaa kofia. Kwa maana shingo, ni bora kushinda nini? Kofia. Amen. Kama hukukata shingo, walikusengenya tu. Hiyo ni kitu kidogo. Hiyo ilikuwa hapo kutengeneza. Kwa hivyo jambaza, keep quiet, don't complain. But na kama ni lazima uiongee, iongee kama ushuhuda. Usiongee kama laana. Amen. Ndio iongeaje kama ushuhuda. Utaiongea hivi. Alinitusi, lakini matusi yake imefanya niko hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya matusi. Wote niwapatie ushuhuda kwa vile nilianza kuongea in tongues. The way I started talking in tongues, yeah? There was someone who abused me na akanidharau behind the curtains. Hiyo maneno nikaitwa. Nikasikia uchungu sana. Because nilikuwa kwa wilderness, na nilikuwa kwa jangwa. Na nilikuwa napitia umaskini na ukosefu wa hali ya juu. So mtu akanitusi kwa behind the curtains, kwa kwa siri. Vile mimi pastor maskini, sina kitu, sina network. Hey! Na mtu akanifikia na ukweli nilikuwa maskini. Amen. Ada siku nilikuwa nimelala njaa. Hey. Nikaanza kwa sababu ya hiyo. 9 days fast. So nikaambia Mungu bwana umeniita ni kwa umaskini. Mungu bwana, hey, Mungu namna hii, Mungu this way, Mungu that way. Yeah? Amen. Siku ya tatu saa 10 ya usiku. Nikasikia naanza kuomba na ndimi. Ndani kwa roho. Papa, ndimi ikakuja. Sauti ikaanza kuniambia juu. Omba na ndimi, nikaanza kuomba na ndimi. Wow, sema hii ni mambo gani hili, eh? Na omba na ndimi, nikasahau ile shida nilitukaniwa, isn't it? So nikaanza kuomba na ndimi, eh? Ndimi ni tamu bwana, eh, naomba na ndimi, kila siku. Maka nikaanza kuchukua simu na record. Ili lugha gani naongea naye? Papa, ndimi huyo. Hai! Nikasema hapana sifukui. Mana niko kwa bedroom naomba na ndimi. Ndugu yangu akakuja. Anajaribu kuongea na mimi nakwambia, wait. Just niwachie time. Ndimi huyo tuone na ndimi kila saa. Unajua ndimi ni tamu sana ukianza kuomba na usikia kwa kwanza, eh? So nilikuwa na watu naenda mbinguni. Mpaka nikasahau kama nilitukana. Fasting yangu ika change, yeah? The theme of my fast changed. So mimi ni ndimi tu tuone na huyo na mandimi zake. Hey! Nikakuwa na mtu akanipatia 15 bob. Shilingi 15. Nikaenda kununua mahindi kwa njia nikitandikia mana because nilikuwa nasikia njaa. Nikaenda kununua mahindi ya shilingi 15 nikiomba na timi mpaka mtu anafika kwa jamaa. Bwana asifiwe sana. So ilikuwa inafika mahali. Nikijamaza nasema, "Eh, hiyo ndimi naweza eta." Tena naweza ndimi papa.
Mwana asifiwe. Baada ya siku tisa, hata nilisahau kwamba nilikuwa naomba Mungu anibariki na mali kwa sababu nilichukua hapo. Sasa kidogo ikaanza tu ndimi sasa. Ndimi, hey, ndimi. Ndimi mpaka saa hii. Sasa hiyo matusi ilileta ndimi. Na nikafika mahali, ndio nikaanza kukumbuka baadaye. Ah, nilikuwa naomba kwa sababu yule mtu alinitusi. So nikaanza kubariki huyo mtu. Mungu bariki huyo mtu. Kumbe ndimi yangu ilikuwa imejificha kwa matusi ya huyo mama. Yes, kwa matusi ya huyo mzee. Kwa matusi ya huyo kitana. Yeye tukwa ndimi yangu amtendi hiyo. Miujiza yako itakuwa imejificha kwa matusi ya mtu. Baraka yako itakuwa imejificha kwa kukataliwa na mchungaji wako. Amen. Kipawa chako cha uimbaji. Mlipuko wa kipawa chako cha uimbaji. Kwanza kwa kumejificha kwa kukataliwa na huyo praise and worship team leader. Kwa hivyo sasa ndio kukataa, usimlaani. Ingia kwa maombi. Ambia Mungu kwa nini? Kwa nini? Utaanza kuomba na nini? Na utaanza kuimba na nini? Na utasahau. Kwa kuomba nikutuhusi. Na mwishowe utakubariki unasema wow. I know that my redeemer is you. Amen. That's why the Bible says that and God will transform the treasures of darkness to become the treasures of light. Mungu anabadilisha baraka za giza ziwe baraka za nuru. Kwa baraka zako sometimes, yes, zinakuwa zimejificha kwa giza. Na kwa hiyo giza ndio wewe uchukue hizo baraka. Tarajia kuchukiwa. Tarajia kutukanwa na kudharauliwa. Na wale watu ulikuwa unawaamini zaidi. Amen. Lakini ukianza kutegemea baraka zako kwa upole, najua bosi kukwazwa, Sasa utaweza kupata baraka kwa kwa dini, You'll be religious. Najua bwana, utakuwa religious. Sasa ni. The Bible is very clear. Yes, since the death of John, the kingdom of God suffered violence and the violence shall take it by force. How will you take it? It's by responding to evil with good. Yes, it's by responding to your haters with love. Amen. Yes, it's by praying for those who curse you. Amen. There's no way you can pay evil with evil, but by good. That's what the Bible says.